FAWEC limeelezea wasiwasi wake kuhusu idadi ya wasichana walioacha shule katika kaunti ya Garissa. Utafiti uliofanywa mwaka 2022 unaonyesha hali mbaya kuhusu elimu ya mtoto wa kike katika kaunti ya Garissa, ambayo imefikia 11% ya wanaosoma. Mwanahabari wetu Becky Masi anachorea taswira kamili ya elimu tata ya mtoto wa kike katika kaunti ya Garissa. Utafiti uliofanywa mwaka wa 2022 unaonyesha hali mbaya kuhusu elimu ya mtoto wa kike katika kaunti ya Garissa, ambayo imefikia 11% ya wanaosoma. Hii ilidhihirika wazi wakati wa mkutano wa kutathmini mradi wa Imarisha Msichana kwa ushirikiano na wakfu wa Mastercard. Shuleni. You know, as far as Kenya, we are just one entity and we cannot be able to do everything. So we are calling partners who are outside there, who are working on education issues, to come up and support FAWE. Tushikane mkono, the county governments and national governments, let us come up with the policies that can support re-entry, that can support financing, because you realize that re-entry is there, but there's no financing towards that. Harrison alitoa taarifa kuhusu asilimia ya wasichana wanaopata elimu, na pia aliongeza kuhusu klabu ya elimu Tuseme, ambayo alisema inalenga kuwapa wasichana jukwaa la kujieleza na kueleza changamoto zao. Through FAWE Kenya, we've managed to help the learners express those problems, and they've also been able to sponsor a few of the students who are experiencing the challenges, especially on matters to do with the school fees. In terms of performance has greatly improved. Anne Kamau, ambaye ni mwanachama wa FAWEC, alisema kuwa shirika la FAWEC limefanikiwa kuwasaidia wanafunzi kueleza matatizo yao kama vile kuacha shule, utoro na ukosefu wa rasilimali. Shida ya kwanza, kama mfano shule yetu, it is an extra county school, and annually they pay 40 plus, and mwanafunzi anaweza kuambia mimi babangu anafuga ngombe, anatoa pesa 40. Mmoja wa wanafunzi kutoka shule moja ya Garissa, Halima Ahmed, anadai kuwa wanafunzi wengi hawawezi kumudu ufadhili ili kuendelea na masomo yao. The issue of early pregnancies is just for abstainers, and you concentrate on your future. So for you to get a better future, you have to stick to your education until you're done with high school. Serikali ya kitaifa na kaunti zimetakiwa kujenga vituo vya kulea watoto ambao mama zao bado wanasoma. Becky Masi, Runinga ya KU.